holding the Yeah, files. they are holding their files. Each one of them is having a A file. record. Record. I went on radio, I think 2 months ago or so. Yes. Nilienda kwenye redio Live. kupata miezi mbili iliyopita moja kwa moja. Bishop Gero, what are you doing there? There's nobody who will call you here. There's no time. Askofu Gero, unafanya nini hapo chini? There are some things you know you translate, others you don't, right? Yes, please, my Lord. By the power of the Lord, By the power of the Lord, I will never be the same. I will never be. You will never be the same. Will never be the same. I told you. Niliwaambia. I said, Professor, I said. Nilisema, Profesa, nilisema. You see, you teach in the university. Waona wafundisha katika chuo kikuu. You teach theology. Unafundisha theolojia. Or physics. Oh, physics. Yes, Fizikia. yes. Oh, no, sorry, I didn't mean to reduce you. Sikumaanisha No, kupunguza. physics is very serious. Fizikia ni ya kumaanisha sana. But you teach Lakini physics, unafundisha fizikia. the formula of Einstein. Zile formula ya Einstein. And these days you're trying to change it. Na siku hizi mnajaribu kuibadilisha. But when the Lord comes here with his formula, Lakini Bwana anaposhuka na mtindo wake, he throws everybody off board. anatupa kila mtu nje kabisa. Thank you, Professor Opner. Asante sana Profesa Opna. I'm glad you finally came. Nafurahia kwamba hatimaye ulikuja. I cried for you to come. I said, come and see this. Nilikulilia uje, nilisema njoo ukajionee haya. In your lifetime, you must see this. Katika maisha yako lazima must. uone hii, lazima. And somebody came here. Na mtu akaja hapa. I invited pastors from the Dominican Republic. Nilialika wachungaji kutoka Dominican Republic. And when they came here and saw this, Na walipokuja hapa na kujionea haya, he wept alilia very hard. sana sana. He wept for many hours. The eyes were red. He was weeping as he talked, trembling and weeping like this. Alilia kwa masaa mengi, macho yalikuwa mekundu, alikuwa akitetemeka, akiongea, akilia hivi. And then I asked him, why have you wept? Alafu nikamuuliza, je, ni kwa nini umelia? He said, I have wept because Akasema, nimelia kwa sababu I thank the Lord namshukuru Bwana that he allowed me to come and see this. ya kwamba aliniruhusu nije nikajionee haya. And I wept because Na nililia kwa sababu as I was seeing it, nilipokuwa ninajionea, the Lord gave me a revelation Bwana alinipatia ufunuo that the nation that does not see this ya kwamba taifa lolote ambalo halitaona haya will not enter. halitaingia. I was shocked. Nilishangazwa. That's why I said, make sure you can see this. Ndio sababu nilisema hakikisha unaweza kujionea haya. This is Jesus. Huyu ni Yesu. Some drinking water is allowed here. Maji ya kunywa yaruhusiwa hapa. I want to give the baby drinking water, but 9 months. Nataka nimpatie Maybe the mtoto mother. maji. I don't know what to say. Sijui niseme nini. By the power of the cross, you came from Vienna. You said Vienna must see this. Ulikuja toka Vienna. Ulisema Vienna lazima ijionee haya. You said Austria must see this. Ulisema lazima Austria ijionee haya. Huh? You carried their flag also. Ulibeba bendera yao pia. And they have the United Nations there. Na wako na majimbo ya Umoja wa Marekani hapo. Some of my friends live, they go there. Na baadhi ya marafiki zangu wanakwenda huko, wanaishi huko. And then they say they are above God. Alafu wanasema wako juu ya Mungu. Thank you so much. Give it to her. Asante sana, mpatie.
But when ndio utakunywa ama yeye? Anakunywa kidogo. Ni baridi sana, si ndio? The eyes can move looking at it. Amazing. Look at Macho that. yanaweza kusonga The eyes are yakitazama. following. Macho yanafuata. Thank you so much. Asante sana. Look at that now. Look at that. Tazama hiyo. He wants to hold it. Anataka kuishika. Wepi ya kunywa. Wepi ya kunywa. So let me ask a question. Kwa hivyo hebu niulize swali. Just keep it low. Keep it low. Irudisha tu chini kidogo. Can you play How Excellent? Emukule, thank you so much. Emukule, asante sana. Thank you so much, my son, Emmanuel. This year we begin missions, Emukule, we begin travel this year. Because Mwaka I'm huu. going to do healing service in the other countries. Amen. Iko barafu. Look at that, look at that. Tazama hiyo. Cold. It is very cold. There is ice inside Miyako. We need some chairs here also to just love these people. So here we are now caught up in this glory. Kwa hivyo tuko hapa. We don't know how to katika proceed. utukufu. Hatujui jinsi ya kuendelea. Pastor Israel loves the glory of God. Mchungaji Israel anapenda utukufu wa Bwana. Now, Sasa mtoto anaitwa nani? mtoto anaitwa nani? Alex Kimweno. Alex Kimweno. Alizaliwa miezi 11 iliyopita. Januari. January. Nilizaa Januari akiwa kipofu. Hey, she gave birth to the baby in January. She gave birth to the baby in January and he was blind. It will block you, right? So the baby was born blind. Kwa hivyo mtoto alizaliwa kipofu. Leo nini? What happened today? Leo nini ilifanyika? Alifungua macho. He opened his eyes. Ulijuaje macho yamefunguka? Nilipatia kitu hivi akaanza kufuata. I gave him something and he began following with the eyes. I said Nilisema that look at that. Some miracles over there, right? tazama kuna miujiza mingine pale. Somebody's walking there. Look at that. Tazama hiyo. I told you anything and everything can happen right now. Niliwaambia chochote na kila kitu chaweza fanyika sasa hivi. We are caught up in this. Tumeshikwa katika haya. We do not know how to proceed from this point on yet. Hatujui jinsi gani ya kuendelea kutokea katika nafasi hii. Professor Ambula, Profesa Ambunda, look what the Lord is doing. tazama kile ambacho Bwana anafanya. You are a professor of university and you keep coming until you finally saw this. Wewe ni profesa wa chuo kikuu na uliendelea Where kuja is na kuja Professor mpaka Njagi? ukaona. You want Profesa Njagi? Thank you, my daughter. She's here also. Thank you. Asante sana, yu hapa pia.
This is a very important person. She's the director of postgraduate studies. Huyu ni mtu wa muhimu sana, ndio mkurugenzi wa masomo. And Professor Njagi, the husband from South Africa. Naye Profesa Njagi mume wake kutoka Afrika Kusini. Why are the educated people now coming to the Lord? Je, ni kwa nini wasomi sasa wanamkujia Bwana? The professors are coming from South Africa and coming to the Lord's meeting. Maprofesa wanakuja kutoka Afrika Kusini na kukuja katika mkutano wa Bwana. Why are they coming? I want to know. Je, ni kwa nini wanakuja? Ninataka nijue. They used not to come. Walikuwa hawakuji pale mwanzoni. He's saying, anyway, we are here now. Anasema hata hivyo tuko hapa. Something is happening there. Look at the baby. Kitu kimefanyika hapo, tazama huyo mtoto. I think a crippled baby is getting up, right? Nadhani mtoto The miracle is unfolding or what? Muujiza unafunguka hapo. A crippled baby is getting up. Look, Mtoto kiwete anaamuka. so now, Kwa hivyo sasa, I just want to ask one more question and just thank the Lord. nataka niulize swali moja zaidi kisha nimshukuru Bwana. How happy are you, my daughter? Je, una furaha kiasi gani binti wangu? Nimefurahi sana. I am very happy. Thank you so much. Asante sana. Go sit down and drink your water. Enda keti chini ukanywe maji yako. Oh, the Lord is helping the lowly. Bwana anawasaidia wale wa ngazi za chini. Yes, sometimes it's good to pour water on the handkerchief on the head. Wakati mwingine ni vizuri kumimina maji kwenye kitambaa. I'm telling you, Nawaambia. Bishop Dr. Njoro, can you people start me up? Yes. Tell me what the Lord has done. I see a lot of guests. Niambie kile Bwana amefanya. Ninaona wageni wengi. A Muslim woman saw this. Mwanamke Muislamu aliona haya. Can you walk? Come and walk. Come and walk. Don't Kuja sit. utembee, usiketi, kuja utembee. What? Somebody tell me what happened here. This man Huyu mtu got paralyzed alipooza from the back, kutoka kwa mgongo all the limbs mpaka kwa miguu after Form 4 baada ya kidato cha more 4 than 10 years ago, zaidi ya miaka 10 and he iliyopita, was not able to walk, na hangeweza kutembea even talk. hata kuongea. But today, after you prayed, Bali leo hii After baada ya I walked ulipokuja, in here, yes, after he walked in here, leo hii baada ya ulipoingia hapa then the Holy Spirit touched him. na Roho Mtakatifu akamguza, He actually stood up and started walking. hakika alisimama akaanza kutembea for the first time in 10 years. kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 10. How many families will go with a smile? Je, ni jamii ngapi zitarudi nyumbani na furaha? Where is Paula Lewis? Yu wapi Paula Louise? I don't see her in the meetings. Where is Simuoni she? kwa mkutano. Yu wapi Paula Lewis. Paula Louise? She's where? Yu wapi? She has heard me. Amenisikia? Don't stay in the tent. Usiketi kwenye hema, Just be there. It's alright. Be with everybody there. kuwa tuna wengine hapo. He stood up Alisimama and shocked the people there. na kuwashangaza watu kule, And now he is on his own. na sasa ako kivyake. The Lord has put him back on his feet. Bwana amemsimamisha kwa miguu yake tena, And the Lord will strengthen and straighten and loosen whatever. And so he can walk right. na Bwana ataweza kutia nguvu na kuweka huru na kulegeza mpaka atembee sawa. A baby is walking and this baby is crippled. Mtoto huyu anatembea na alikuwa kiwete. A crippled baby is walking here. Can the baby go this way? Mtoto huyo This kiwete way. anatembea, aipitie upande ule mwingine. Patie maji akunywe. Mpatie maji anywe. This young man, Huyu kijana, what's your name? Come to me. jina lako ni nani? Njoo, Can you come here? njoo hapa. He cannot talk yet. Bado hawezi kuongea. What's his name? Jina lake ni nani? Jina lako ni nani? Oh, and he cried. Na kalia. And he cried. He said, Christopher Ochieng. He spoke today. Aliongea leo, amesema Christopher Ochieng. They wanted to give the microphone to the other one. Walitaka pate kupata sauti kwa yule mwingine. I said, no, I want him to talk. Kasema hapana, nataka yeye aongee. Christopher Ochieng.
Christopher Ochieng. He has wept. Amelia. My son, Mwanangu, Jesus is now helping you. Yesu sasa anakusaidia. Jesus is now helping me. Yesu sasa ananisaidia. And is weeping. Na analia. Somebody give me drinking water. Mtu nipe maji ya kunywa. Just drink. Kunywa tu. Just drink. Kunywa tu. I thank God that I said yes to the calling. I say that. I can say that here. Nashukuru Bwana kwamba niliitikia mwito. Ninaweza kusema hivyo hapa hivi. That when the Lord called me, Ya kwamba Bwana aliponiita, I agreed to come. nilikubali kukuja. Because Kwa sababu how do you equate this to anything else? sasa je, utawezaje kulinganisha hii na kitu chochote kile? The Lord has helped this man. Bwana amemsaidia huyu mtu. Sio lazima umalize. Oh, he has suffered. Ameteseka. Christopher Ochieng. Christopher Ochieng. Just keep walking. Endelea tu kutembea. This paralysis of the back, Hii kupooza kwa mgongo. you are crying, Unalia. and we all know why. Na sote tunajua ni kwa nini. Today you have been set free. Leo umewekwa huru. Sit down. Keti hapa chini. You know, Wajua the back, mgongo. you see, paralysis of the back. Kupooza kwa mgongo. Look, he can sit. Look at that. Tazama anaweza keti. And still the hand like this. Na bado nyuma hivi. Bishop Ditunda, Bishop Dr. Njoro. Yes, man of God. Man of God, Nabii wa Mungu, this lady huyu dada had a fracture of the spine since 2008. alivunjika uti wa mgongo takia mwaka wa And he was 2008. given that supportive belt, Na akapewa huo mkanda wa which he has kumwegemeza been using ever since. ambaye amekuwa akitumia tangia hapo. But today, as we instructed Lakini leo those hii who are wakati crippled ulipoingia, to stand, wakati ukasema She wale removed waliokuwa the belt. A boy has walked. Mtoto A ametembea. boy has walked here, child. Kijana mtoto ametembea, mvulana. Upande huu. Mlete upande huu. Blind or something, I think. Ni kipofu na kama kitu kama hicho. So you have been healed from this. We don't have time. Let us just run through this. Can we walk? Wacha tutembee. She is healed. Ameponywa. Come. Njoo. The broken spine. Uti wa mgongo uliovunjika. Weka maji Weka chini. maji chini. Touch your toes. Guza vidole vyako vya mguu. Thank you so much. Asante sana. Not many people here can do that. Sio watu wengi hapa wanaweza fanya hivyo. Thank you. Sit down. Let us glorify the Lord. Asante, keti chini tumtukuze Bwana. What's your name, my daughter? Jina lako ni nani binti wangu? What's your name? Jina lako nani? Eunice Delight. Eunice Delight. The Lord bless you abundantly. Bwana Thank you, my akubariki precious sana. daughter. Thank you so much. Thank you. Thank you. I honor you so much. I am going to come to your case. You are giving me records, files. Umenipatia rekodi. When you give me this, I only see files. Wakati unanipatia hii ninaona tu faili. Big files on my hand. Naona faili kubwa mkononi mwangu. Let me read this Hebu nisome hii. file. Hii faili. Robert was a madman Robert alikuwa mwenda wazimu who was taken from the streets ambaye alichukuliwa kutoka mtaani. and washed and clothed by Pastor Nyarekai Alivalishwa nguo akaoshwa na mchungaji Narikai. and brought the Lord meeting. Akaletwa kwa mkutano wa Bwana. He has been very violent and throwing stones to everyone passing his way. Amekuwa wafujo akiwarushia mawe kila mtu anayepita karibu naye.
And when the man of God came into the field today, Na leo hii wakati nabii wa Mungu alipoingia katika uwanja, he calmed down and started clapping hands and started worshiping Jehovah. alitulia akaanza kupiga makofi na kumwabudu Jehova. Come. Njoo. Toa sapato pole pole. Sasa wewe ulikuwa mwendiazimu, ulikuwa unatwanga watu, lakini leo umebarikiwa. Hey, because I'm telling him Kwa sababu namwambia that you were a crazy man who was beating up people, chasing them with knives and pangas. ya kwamba ulikuwa mtu mwendawazimu uliokuwa ukiwachapa watu ukiwarushia mawe na panga. And I told him, now you have been set free. He said, yes, I've been set free. Nikamwambia sasa umewekwa huru, akasema ndio. Unaona nimewekwa wageni huru. hapa, wageni hapa, huko wageni wote wanakuona. He's saluting you people. Anawasalimiani nyinyi watu. Unaona watu Unaona watu wamefurahi na wewe. wamekufurahia. Kunywa maji. Kunywa maji. Leta maji nyingine. Wacha nikupatie maji. Sasa kuanzia leo Mungu amekupenda. Sawa. Oh. Wacha nikufungulie maji. Shika maji. In the United States, Katika majimbo ya Umoja ya Marekani and Europe, na Uropa, chukua sapato pia. chukua sapato zako, You plan your service unapanga ibada yako and you do a very good program, church program. na mnatengeneza ratiba mzuri sana ya kanisa, And you say, at this time exactly we will worship. na mnasema kwa wakati huu hasa tutaabudu. My son from Tennessee, Mwanangu toka Tennessee, you long to come. We are going to fellowship tomorrow in Nairobi with each one of you. twenda shiriki kesho Nairobi pamoja nanyi. And you say only 5.5 minutes worship, Na mnasema- dancing and jumping. Na mnasema dakika 5.5 pekee ya kuruka na kuimba. And then you say 5.5 minutes. Now you say, now let us go into the presence of the Lord. Alafu dakika 5.5 mnasema sasa wacha twende uweponi mwa Bwana. In whose presence were you? Kwani mlikuwa kwa uwepo wa nani? Now that you want now to go into the presence of Sasa the hivi Lord. kwamba mnataka muingie kwa uwepo wa Mungu. And they give the program at the door as you enter. Wanapeana hiyo ratiba pale mlangoni unapoingia. And then preaching this amount of time and ABCD. Alafu kuhubiri itachukua muda huu na mambo kama hayo. Bishop Dr. Njoro, Askofu Daktari Onjoro, Yes, man of God. there is no program here. No hakuna program. ratiba You hapa. cannot give the Lord a program. Hawezi pea Bwana ratiba. The Holy Spirit wants to come and disrupt the programs of men in the church. Roho Mtakatifu anataka Disrupt. kuja kuharibu mipangilio ya mwanadamu kanisani. Aiharibu So he can run his own program in the church. hivi kwamba aendeleze ratiba yake mwenyewe kanisani. For a moment I was stranded here. Kwa dakika moja nilikuwa nimeshindwa la kufanya hapa. I don't know what will I do. The Lord has changed everything here today. Sijui ningefanya nini. Bwana amebadilisha kila kitu hapa hivi leo. Umefurahi sana. Ndio. Miaka ngapi? Miaka 22. Hiyo ni umri wako, lakini miaka ngapi na ugonjwa hili? Umri wangu ni 42 years. Okay, so 42 years old, but for 22 years he has not walked. He has been in that condition. Ana umri wa miaka 42 lakini kwa miaka 22 amekuwa kwa hiyo hali hajatembea. Talk to me, people from everywhere. Man of God. I am finishing the meeting of the Lord. If you don't talk to Man me, of I'm going to go. Nabii wa Mungu, This lady here huyu dada hapa, developed lower limbs weakness after giving birth in the year 2005. baada ya kujifungua mwaka 2005 akapoteza She nguvu has katika always miguu been yake. carried even to the toilet. Hata imekuwa akibidi abebwe mpaka chooni. And the urine used to pass uncontrollably. Na alikuwa akikojoa tu ovyo ovyo. But after you stepped in here, Lakini leo hii baada ya ulipoingia hapa, God, she received strength akapokea nguvu and is now able to walk. na sasa anaweza kutembea. The urine is not passing out. Na huo mkojo umekoma kupita ovyo ovyo. The Lord tightened the sphincters. Bwana aliweka nguvu ile mfuko wake wa mkojo.
The urine was flowing unstoppable. mkojo wake ulikuwa ukitiririka bila kukoma. And she gave birth in 19 what? Alizaa mwaka 2005, man of God. 2005. katika mwaka 2005. Tutembee tu leo. Mpaka leo hii tutembee tu. Munipatie maji ya kunywa nimpatie. Ushers, give me drinking water. Mashamanzi nisaidie maji ya kunywa. Have you repented? I think you're supposed to be down there, right? Out of what was discussed yesterday. Don't step at the Lord's altar. This is a holy altar. Haya ni madhabahu matakatifu. And that's why you see the Lord can visit at will. Na sababu dhambi hawezi tembelea kwa kupenda. I have to be strict on that Ilibidi niwe mkali kwa hayo. to preserve this. Ili kuhifadhi hii. Tell me, would you preserve this at all cost? Niambie, mtahifadhi hii kwa gharama zote? I would. Nitafanya hivyo. So, you know, Kwa hivyo wajua, kunywa kwanza. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh Lord. How powerful. Powerful is your name. Oh Lord. How powerful. Powerful is your name. So powerful, powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful, powerful is your name. How powerful. Deaf ears have opened over there. masikio ya viziwi imefunguka hapo. Yesterday when I prayed here Jana nilipoomba hapa and I commanded tumors with my prophetic tongue na nikaamrisha uvimbe kwa ulimi wangu wa kiunabii that they may burst. ya kwamba ipasuke. What happened here, Bishop? Je, nini ilifanyika hapa askofu? One big tumor burst here. Yes, yesterday. Uvimbe And mmoja flowed. mkubwa ulipasuka hapa Kabisa. na And kutiririka. flowed all over the... Yes. Is your name. How mighty is your name. So mighty is your name. Oh Lord. How mighty, mighty is your name. How surely mighty. The deaf can hear. Bishop, Viziwi what, tell me things I'm taking her to sit. Man of God. What's Nabii your wa name? Mungu, jina lako nani? Ningenita pia. Nita. Miaka ngapi ukiwa hivi? Pradegari. 32 years old, lakini hii ugonjwa umekuwa naye kwa miaka ngapi? Tuona isebe ligokuwa mkige mara mnadi. Igni abiria. Miaka 7 years abandoned, discarded. Miaka 7 akiwa amewachwa, Crippled. ametupiliwa kiwete. After she gave birth, she became paralyzed from down, became crippled. Baada ya 7 kujifungua akawa kiwete, akaweka pale miaka 7. And today when the Lord Jesus was passing here, Na leo hii wakati Bwana Yesu alipokuwa akipita hapa, he looked upon her with mercy akamtazama kwa rehema and touched her. na kumgusa. I can share also Naweza kushiriki pia a little deeper, right? kidogo kwa undani. When I normally talk to the Lord, Kwa kawaida ninapoongea na Bwana, I ask him
namuuliza that tomorrow when I enter, ya kwamba kesho nitakapoingia allow Jesus to pass around the meeting mruhusu Yesu apite kwenye mkutano and touch these hurting people na kuwaguza hawa watu wanaoumia with mercy. kwa rehema. He passed here. Alipita hapa, He truly passed here. kwa hakika alipita hapa. The Lord, he passed here. Bwana alipita hapa And the glory is still here. na utukufu ungali hapa. The urine has stopped flowing Mkojo umekoma kutiririka and she can now walk, na even sasa, stand up and sit. na sasa anaweza kusimama na hata kuketi. What has happened, Bishop Dr. Njoro? Man of God, Nabii wa Mungu Immaculate Mweni Immaculate Mweni is from the Machakos School of the Deaf. anatoka kwa shule ya Machakos ya viziwi. She has been deaf and mute since birth. Amekuwa bubu na kiziwi tangia kuzaliwa. But today, after we prayed for the deaf and the mute, Bali leo hii ulipoombea bubu na viziwi, the Lord opened her ears, Bwana alifungua masikio yake and now she can hear na sasa anaweza sikia and beginning to learn to talk. na anaanza kujifundisha kuongea. Powerful is your name. So powerful is your name. So powerful is your name. Oh Lord. Powerful, powerful is your name. So powerful is your name. So powerful. Betty, you see this? I rebuked Zachary very severely. He took his phone and gave to somebody else. We asked, how about if Betty called? How mighty. This is a holy ground, right? I stand for righteousness and holiness. Na usimamia uhaki na utakatifu. What has happened elsewhere? Man of God, Yes, Nabii wa Bishop. Mungu, these two young men hawa vijana wawili have a big story. wana hadithi kubwa. These young men here Huyu kijana hapa brought this one here. alileta huyu mwingine hapa. He was born deaf and dumb. Alizaliwa bubu na kiziwi, But today, lakini leo hii this boy brought this young one here. huyu kijana alimleta huyu And mdogo as you hapa. enter the ground, Na ulipoingia uwanjani, the boy's ears popped open. masikio ya huyo kijana yalizibuka yakafunguka. Tell me, Niambie, Bishop Litunda, Askofu man of Litunda, why should people preach money in the church? ni kwa nini watu wahubiri pesa kanisani? They shouldn't. Why should they go for sexual immorality Ni kwa nini waendea uasherati when there is so much work, wakati kuna kazi nyingi sana, work of honor? kazi ya heshima? Look at that, a blind boy, the eyes have just opened. Look at that. Tazama, Look at mtoto that, look at that, kipofu look at macho that, look at that, look at that, Tazama, look at that, look at that. tazama, Hallelujah. tazama. Leta juu, leta juu Mulete hapa. juu, mulete Leta juu hapa. juu, mulete hapa juu. A blind boy, the eyes have opened here. Mtoto kipofu macho imefunguka hapa. This is it. Ndio hii. The Holy Spirit is interrupting me. Roho Mtakatifu ananikatisha. The Holy Spirit is interrupting me. Roho Mtakatifu ananikatisha. He is interrupting my program. Ananikatishia ratiba yangu. I was doing this program here. Nilikuwa ninafanya ratiba hii hapa. And then the Holy Spirit said, I want to go there and interrupt him. Alafu Roho Mtakatifu akasema nataka kwenda huko nimkatishe. A blind boy's eyes have opened here. Macho ya mtoto kipofu Hallelujah! Glory to the Lord. utukufu kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. He said, Tulisema, look, he is going to marvel tazama anaenda kushangaa at those two. kwa hao wawili. Let me go there quickly, interrupt his program, Wacha niende huko haraka nikatishe ratiba yake. and bring him a blind eyes open. Na nimuletee macho ya vipofu yaliyofunguka. No, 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 no. La, No. la.
the nation that does not see this, taifa ambalo halioni haya, you would have missed this. ungekosa haya. I said, come my daughter, come. Nikasema njoo binti wangu njoo, The anointing is here. upako uko hapa, Take some of it. chukua baadhi yake, And now you can go to China and preach. na sasa unaweza kwenda Uchina na kuhubiri. Why? This is incredible. Hii yashangaza. I don't know. Pastor Betty Kibaliech, Mchungaji Betty Kibaliech, I told you we have to be holy, right? When such things are happening, we have to tighten now. wakati Yeah. mambo kama haya yanafanyika lazima tukaze mkanda. I don't know what to say. That's the problem right now. Sijui cha kusema, hiyo ndio shida sasa The hivi. pastors of this ministry, Wachungaji wa huduma hii, are you having a great time in Kisumu? je, mna wakati mwema Kisumu? Oh. Oh, Pastor Fred, tell me. I don't know what to say. The Lord is God. Bwana ni Mungu, Surely he is God. hakika yeye ni Mungu. Just one miracle like this is too much for 1 Muujiza year. mmoja tu huu ni mwingi sana For 1 year. kwa mwaka moja. But this is a tsunami of healings this year. Lakini hii ni tsunami, mafuriko ya uponyaji. Oh! Judith Judith from Switzerland. kutoka Switzerland, Look what's going on here. tazama kile anafanya This is hapa. what I wanted Switzerland to have, but they did not understand this. Hiki ndicho nilitaka kifanyike Switzerland, lakini hawakuelewa haya. They said, no. Wakasema hapana, hapana, For us, we don't need to repent. We are okay here. kwetu sisi hatuhitaji kutubu, tuko sawa hapa. I see the doctor, a very senior doctor, say, who can even say such a thing in the light of this? Naona daktari mkuu anasema hapa, nani anaweza sema hivi katika mambo kama haya? And we were treated with contempt, discord, and name it. Na tukachukuliwa kwa machukizo Ridicule, blackmail. na dhihaka. But you know, the Lord allowed me to go with a spade, Lakini waona, Bwana aliniruhusu niende na mjiko so I can prepare the road, hivi kwamba nikaandae njia, the slave, niweze kuandaa mtumwa when the king is coming. wakati mfalme anakuja. So I still have to be abused and go back there. Kwa hivyo bado I itabidi must go nitukane back na to nirudi huko. Geneva. Lazima nirudi Geneva, Yes, because this is the final time when the door closes to be gone. kwa sababu hii ndio wakati ya mwisho. Geneva. Mlango ukishafungwa imekwisha. I am coming, says the Lord. Ninakuja, asema Bwana. Because even as the wine, Kwa sababu hata kama divai, when the grapes have been pressed, wakati ule tini zimefinywa, squeezed, zimefinywa, and he says, don't throw them away. na anasema msizitupe, There is still a remnant wine in that grape. bado kuna divai iliyosalia ndani ya hizo mitini. This is unbearable. Hii haistahimiliki. Samuel Poti. How powerful. How powerful is your name. How powerful is your name. Oh, Lord. How powerful.
I walked with many files. Nilitembea na faili nyingi. I announced it, right? Nilitangaza That the Lord has put many files in my hands. ya kwamba Bwana ameweka faili nyingi mikononi mwangu. And the voice spoke from heaven. Nayo sauti kanena toka juu mbinguni. Said, these are the medical records Ikisema hizo ndio nakala za matibabu. of the people, in fact, of the people I have healed in Kisumu. Za watu ambao nimewaponya Kisumu. The Lord sees the end from the beginning. Bwana huona mwisho tangia mwanzo. We must preserve and protect this. Lazima tuihifadhi na kuilinda hii. That's why the pastors can attest to this. Hii ndio sababu wachungaji wanaweza kushuhudia kwa haya. I am very strict on holiness and righteousness, period. Mimi hufuatilia sana uhaki na utakatifu tosha. I don't want to change it. Do you agree, right? Sitaki kuibadilisha. I agree completely. This has to be preserved. Hii lazima ihifadhiwe. I see people coming with records, Ninaona watu wakija na nakala zao. files. Faili. I just see files on my hands. Ninaona tu faili mkononi mwangu. Because from heaven, Kwa sababu tokea juu mbinguni, the hand handed me down files on my hand. mkono ulinipatia faili mkononi mwangu. Then I was walking and said, oh, it's heavy. These are the files now. Kisha nilikuwa natembea nikisema, hizi Tell me ndizo something. faili sasa. Man of God, Nabii wa Mungu, this is also a very mighty testimony. huu ni ushuhuda But you mkubwa. already living this one I've not even started. Tayari unaacha hii hata sijaianza. Cameras be in place. Fanya, anasikia. Fanya vile unaona. Fanya vile usikuje. Okay, I stop. Simama kwanza. Chukua. Mungu ameniponya. The Lord has healed me. The Lord has healed me, says. Bwana ameniponya, anasema hivyo. Kwa miaka ngapi imekuwa namna hii? Miaka ndio sijui. Oh, he says, I don't know the years. Anasema yeye hajui ni miaka ngapi. How long I've suffered this. Nimeteseka kwa muda gani katika haya. Na leo nini ilitendeka? Nilianza tu nilikuwa Nairobi ndio nikakosa mgonjwa. Nilikuwa Nairobi ndio nikakuwa mgonjwa. Sasa wakanipeleka hospitali ikakata nyumbani. Nasoma blind. I don't understand. They could not treat him in hospital, so he has just been at home. Now he's learning in the school of the blind, in Asoma Blind. Anasoma blind in the school of the The blind. school of the blind. They could not take him in the hospital. Yes. Hawangeweza kumpeleka hospitalini. They said, the hospital could not take him. Hospitali haingemchukua. When my Lord was born, Wakati Bwana wangu alipozaliwa, the motel, zile hoteli, mikahawa, mkahawa, the hotel, mkahawa, hoteli, they could not take him also. hawangeweza kumchukua pia. They couldn't take him in Hawangeweza kumuingiza ndani because they had no place. kwa sababu hawakuwa na nafasi. He says the hospital could not take him in. Anasema hospitali haingemchukua. Na leo nini litendeka hapa? Na leo nini litendeka hapa? Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Mungu awabariki nyinyi sote. The Lord bless you all. He's saying hallelujah. Anasema haleluya. Hallelujah again. Haleluya tena. May the Lord bless you all. Ebu Bwana awabariki nyote. Come. The Kuja. mother, man of You are God. the mother. This is the mother, What man happened? of God. Huyu mtoto alikuwa mgonjwa.
This child fell sick. Vile alikuwa mgonjwa, alizaliwa kama mdogo. Kwa mdogo akapeleka hospitali. He was born underweight Alizaliwa akiwa na uzito mdogo, and he became very sick. akagonjeka sana. Na tulijaribu ikakataa. Ndio kampeleka shuleni. Huko Kibos. Shule gani? Kibos. Kibos shule gani ya watu gani hiyo? Watu wa blind. Oh, Kibos school for the blind. Yes. So they tried, every hospital failed. Then Walijaribu, they just took the child to the Kibos school for the blind. Ndio alikuwa anasoma sasa yako class 3. Now he's in class 3. Na nini ilitendeka hapa? Vile tulikuja on Friday. You came on Friday. She came on Friday, she says. Vile tulikuja kuwa na Pastor Isaac. Pastor Isaac. Ndio. Hapo pale chini. Nini ilitendeka kwa huyu mtoto? Wasai. Lini? Kuanzia jana aliniambia ameanza kuona kidogo kidogo. Leo hivi ameniambia sasa anaona vizuri. Somebody clap to the Lord. Take your baby. mtu pigia Bwana makofi. What's the name of the baby? Jina la mtoto nani? Nelson Ayugi. Nelson Ayugi. Nelson Ayugi. Nipatie maji hapa. Thank you so much. He's healing a lot of Kisumu people also. Oh yes. Quite a lot of Kisumu, right? Many, many. He came to heal them. Yes. Thank you so much. Bless you. We don't even have time. What is happening here? Man of God. Nabii wa Yes, Mungu. Bishop. This is Alex Kiplagat Huyu Alex Kiplagat from Kericho. kutoka Kericho. He has been totally blind for 7 years. Amekuwa kipofu kabisa kwa Oh, miaka 7. totally deaf. Sorry, totally deaf for 7 years. Samahani, I can take both or either. But when she was brought to the Kisumu meeting in 2009, alipoletwa katika mkutano wa Kisumu mwaka 2009, the right ear opened. sikio la kulia lilifunguka. Then he was brought today, Alafu alipoletwa leo, and the Lord opened the left ear. na Bwana akafungua sikio la kushoto. Thank you so much. The Lord bless you. Go to your mommy. Enda kwa mamako, Bwana akubariki. These two. Hawa wawili Ulileta huyu? ulileta huyo? Ndio, Mulitoka wapi? tulitoka nyumbani. What's the name of your father? Baba. Jina la babako nani? He says, I Anasema asked him, where did you brought this one? He said, yes, I brought. You know, this one is normal. Brought this one who is deaf. huyo aliyeka. Incredible what revival can do in the land. Yashangaza kile uvivio inaweza kufanya katika nchi. And when this one brought this one, Na wakati huyu alileta huyu, I am asking them, na wauliza, where is home? Where did you come? Oh, no, where did you come from? mulitoka wapi? He said, home. Anasema nyumbani. Home. Nyumbani ni wapi? Nyumbani. Nyumbani niko. Tumeishi Konaleji. Kondele? Konaleji. Kona lejo. Nini metendeka kwa huyu? Walimleta nyumbani, alafu hii maombi vile ilianza, sasa nikamleta. Nini ilifanyika leo? Leo tulikuja na yeye, wamama wengine alipiga makofi, akaangalia, akasema masikio yake moja isikii, moja inasikia. Thank you, precious. I bless you in the name of Jesus. This is very powerful. Mkuje mketi chini. Kujeni mketi chini. 2 chairs here. Viti viwili hapa. 1 more chair. This is the service. Hii ndio ibada. This is the service. Hii ndio ibada.
What else? Anything has happened? Nothing happened at Man all. of God, nabii wa Mungu, this worshiper here huyu mwabuduo hapa She had what? had problems with her eyes and was very sensitive to sunlight. And the Lord has healed her now. Now she's healed. Thank you so much. Bless you. Next. barikiwa. Man of God, Nabii wa Mungu, this woman was brought from Nairobi. huyu mama alitolewa toka Nairobi, She has been bedridden for 2 months. amekuwa amelazwa kitandani miezi She miwili. was carried here by one Pastor Ken. Alibebwa hapa na mchungaji mmoja aitwaye But Ken, today when you came Hii ni in, maji yako. bali leo hii ulipoingia she woke up and walked. alisimama na kutembea. Kunywa maji. Bedridden for 2 months. Alikuwa amelazwa miezi miwili. The Lord said, rise up and go. Bwana akasema amuka na uende. He said, freedom has come. Kunywa. Akasema uhuru umekuja. Carried here. Alibebwa kuletwa hapa. Now you can walk. Sasa unaweza tembea. It's over. Imekwisha. Next. Man of God, Nabii wa Mungu, this baby was born blind. huyu mtoto But he alizaliwa can kipofu, now seeing. lakini sasa naona. How excellent, excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh, Lord. So excellent, how excellent is your name. How excellent is your name. Oh, Lord, how powerful is your name. How powerful is your name. Powerful is your name. Tell Pastor Zachary to get up. The visitation of God will pass him. Hizo mambo ya kutubu yaendelee baadaye huko, si ndio? Sisi we are in the glory of God. Mighty is your name, so many. Alikuwa kipofu. Ndio. Alikuja kugunduliwa kipofu miezi 2 baada ya kuzaliwa. Na sasa ni wa umri ngapi? Mwaka 1 na nusu. Alafu nini ilitendeka hapo? Wakati aligunduliwa kuwa kipofu, nilienda pale nikapewa barua kwa hospitali kwenda Sabatia. Kufika Sabatia wakaniambia nitafute 6,000. She's taking the microphone. Anachukua kipaza sauti. She can distinguish between the dark side and this. Anaweza kutofautisha kati ya ile upande ya giza na After hii. taking, she wants to eat this side, to eat it. Anataka kuikula, kuichukua. How powerful is your name? How powerful is your name? Oh Lord, powerful. Give me drinking water. The tongue, he wants to. This is incredible, Pastor Daniel. I said I'm coming to Kisumu. Nilisema naja Kisumu. Who can resist this? Nani anaweza kupinga haya? Who can fight this? Nani anaweza kupigana na haya?
This is awesome. Come over. Hii ni ya ajabu. Njoo hapa. Kuja. Kuja. The women will have smiles on their faces tonight. Wamama watakuwa na tabasamu kwa nyuso zao jioni hii. When their babies are healed. Wakati watoto wao wameponywa. Don't stand up. Just sit down that the rest may see. A baby born blind Mtoto aliyezaliwa kipofu watch. A baby born blind. mtoto aliyezaliwa kipofu. Precious people, Watu wa dhamani, let us love Jesus. wacha tumpende Yesu. Yes, let us love Jesus. Wacha tumpende Yesu. There's nothing else you can say or do Hakuna kitu kingine unachoweza kusema wala kufanya that beats this. inayoshinda hii. What's the name of the baby? Jina la mtoto nani? Esther Mwaizi. Esther Mwaizi. Mwaisi. Thank you so much my daughter. Bwana amekuokoa leo. Asante. Ongea waambie huzuni wako. Ulikuwa umepanga itakuwaje, utampeleka wapi? Sema. Nilizaa mtoto wangu mwezi wa 6 mwaka uliopita. Baada ya miezi miwili nikaenda naye Mbale, wakaniambia mama, macho ya mtoto si mzuri. Nataka tukupe barua upeleke mtoto Sabatia. Wakanipatia barua nikapeleka mtoto Sabatia. Wakaniambia huko Sabatia bila 6,600 hakuna ambacho tunaweza fanya kwa huyu mtoto wako. Kwa hivyo urudi nyumbani uende ujipange. Tunakupatia wiki moja ulete mtoto macho ifanyiwe operation. Na mimi kwenda nyumbani sikuwa na mbele wala nyuma. Nikakaa tu na nikanyamaza. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa yote ambayo amenitendea na nitaendelea kumsifu na kumwabudu. Thank you. The nation that does not see this Taifa ambalo halitaona haya will not enter. halitaingia. I can now say it with certainty Naweza kuisema sasa kwa udhabiti, because this is the glory of these days, maana huu ndio utukufu wa siku hizi, the glory that prepares the church. utukufu unaoliandaa kanisa. This is a revived church. Hili ni kanisa lililovuviniwa. She can now go strong with a testimony. Naweza kwenda sasa na ujasiri na ushuhuda. Now she can say Jesus heals. Sasa naweza kusema Yesu yuwaponya. How can you say Jesus heals Je, wawezaje kusema kwamba Yesu huponya when you have not been healed? ili hali wewe mwenyewe haujaponywa bado? Wacha nimchukue, nataka nimchukue. Your name,